Commander Derek, Wanaongea ni mada number one. Wanaongea mtu mada number moja. Ambapo hii mambo party some talk. Hii mambo party some talk. Hakuna kitu imesaidia Kenya. Hii mambo party some talk. Tamu yanze, hadi wakati huu. Hakuna kitu imesaidia Kenya. Hata hakuna hata kijana moja. Ambapo amekisha pale. Hii mambo ni wazee. Hawa wazee. Hey, mama, I'm going to do one game of my father. Come on, Kenya. Hey, mama, what is up? Yeah, it is out. I'm on the mother Billy. I'm on the Billy. I'm going to get on the ODM. Go on the ODM. Where back on the ODM? Come on the ODM. Where end up? Jubilee? The back of Jubilee. Oh, no. Okay, I'm back. Back. Go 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 back. Kwa sababu sika kura, kwa sababu watu wana ama kama chama zingine. Lakini ODM, napaki kwa ODM. 7 hours. Kwa sababu, watu wana ama kwa sababu chama, kwa sababu 2027. Iyo kono mtu wana ama ODM, anana kujunga na kama hii chama ODM, anana kujunga kwa 2027. Ila pata ticket ya kusimama 2027. Na maanza, zeni mani mapema. Dano saanza. Kama hii mada number 3, hii mada ya uchumi. Sababu, pale kitu nafaa, pale ongelea, pale mapati sami, ilikuwa ni mada ya uchumi. Kwa kisa vijana, kupendaisa mese wanaichi, kusakisa vidaa uchumi, kupunguza bei, kupunguza tax. Yote mada ilikuwa nafaa ongelea pale mapati sami. Sasa hii mapati sami, hakuna kitu mengelea pale. Mimi naongea hapa 7 hours. 7 hours. Na nikimalizia. Nikimalizia. Wewe mama ni vipi sasa? Hakuna mali mbatufasania. Anasaidia chochote kama na Kenya. Asante sana. Kama tunabatuka.